Sisi sasa zingine tunafumulia, tunajistrain. Tusiongee kwa sababu hatutaki sisi wote tuunganishe wananchi. Nilisikia vile rais aliongea kule Sagana. Wewe kama rais unasemaje, wakirusha tutarusha, wakipanga tutapanga, shwali. Kenya one. Sasa imefika mahali sasa unasukumana na kila mtu. Mmetufungia ma account. Mmetufungulia makesi. Bado mnatengeneza zingine huko DCI. We want to tell you, sisi ama sisi wengine tuko tayari. Mtushike. Mtusuie. Mtumie uwezo wenye mtaweza kutumia. Lakini hii inji lazima tukomboe. Hii inji lazima tukomboe. Yule Songo ni mtu mumemsukuma. Hawezi sikuwezi sukuma mwanaume na maana hiyo. Umesukuma Saidi. Hata kama ni mjinga, hata kama ni wazimu, ako na familia. Hata kama unaona akili yake ni kidogo ama unaona ako na kiburi fulani hapo, pia ako na feelings. Kama vile wewe Maraga alikuvugusa, ulikuwa na feelings. Na sisi wote wakati Maraga alikuvugusa ulitoka kututuzi, lakini tulirudi tu kushikilia mkono. Hatuku kusukuma, hatuku ruka. Na mimi naomba mahakama yetu pia. Mahakama mfanye kazi yenu ya ukweli. Tunajua mna msikizi ya tumulaletea file, ati kama wewe ni judge ama wewe ni nani, wakati kesi ya fulani kama Songo yuko unaletea file, ati siyo ulifanya nini, ama utafanya nini, ama utafanyio nini. Mimi nataka niombe mahakama. Nyinyi tu ndio mnaweza kuokoa hii inji. Hii inji si ya mtu moja, si ya watu wawili, si ya familia moja, ni ya Wakenya milioni 48 ama 50. Ile maneno inaendelea Kenya hii, tumefumulia mpaka tusikii tena, msiututishe na maneno ya kushikwa. Hii kushikwa ni maneno kidogo sana. Lakini sheria itafuatwa lini? Hiyo ndio maswali yetu. Surely, hawezi ukasukuma mtu alichaguliwa, umemnyang'anya serikali, umemsukuma ako na makesi zingine kama 5. Tena unarudi unashika, unataka kumshika. Simuue basi, ndio ikuwe rahisi. Just kill him. Yeah, ikifika mahali hata mtaka kuua huwa. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na tutasema mpaka siku ya mwisho. Ya mwisho. Kama vile tulisema juzi. Kiongozi yeyote mwenye anaongea matamshi mzito mzito kama ya juzi ya Uhuru Kenyatta. Nimeshangaa leo wametoa majina ya Simba Arati, Osoro, Songo na Coalition. Nyinyi Coalition, mwache ukomanship na utapeli. Ile watu wanaongea vibaya Saidi Kenya hii, kama akina Sifuna, akina nani, wanaandika anything they want. MCA jana mwingine alikuwa kwa mkutano ya Raila, akaongea vitu ya majabu. Na mnaangalia mnasema ati nyinyi kuna Kenya A na kuna Kenya B. Sisi tunataka tuambie, kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya. Asola itaongoza inji hii. Hatutalipisha, lakini tutawaonesha tofauti ya kuongoza inji. Pana ongoza inji kama boma la ng'ombe. Pana ongoza inji kama kwako nyumbani. Pana ongoza inji hata bibi yako huwezi ongoza yeye na mnaini na watoto yako. Nyinyi ni watu wakumbavu sana.